Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tarehe 23 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 3 na dakika 45 usiku lipokea taarifa huko katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fueli kijiji cha Sindeni na kata ya Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kuna gari ndogo inaungua moto na pembeni yake kuna watu wawili wanaungua moto. Askari polisi walifika katika eneo hilo na kukuta kweli kuna gari aina ya ST lenye namba T305 EAL linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, milio ilikuwa nje ya gari ni ya jinsia ya kike, na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura, haujabainika ni wa jinsia gani. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini watu wao walioteketea kwa moto ni akina nani, nini kiliwatokea kabla ya umauti wao, na waliofanya tukio hilo ni watu gani, ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linatoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kukamilisha uchunguzi wa tukio hili la kinyama kwa binadamu wenzetu. Mimi niko hospitali ya wilaya ya Handeni kwa ajili ya uchunguzi.